Wanasema kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Arsenal walipigwa matatu bila na klabu ya Aston Villa, japo si mwisho wa kupika kwao, manake wanaazimia kuweza kutoa taji hili la ligi kuu nchini Uingereza. Fauka ya hayo, pia wana taji la Europa kuweza kungangania. Karibu katika mpango mzima wa kapu la spoti. Mie ni Makali John. Kila siku ya Jumatatu nakupa fursa ya kipekee kuweza kusema nami kwenye mtandao wa kijamii, na hii leo nakuuliza swali ambalo linawiana na masuala ya riadha, kwamba je, nani anayo nafasi ya kutoa taji la mwanariadha bora mwaka huu kitengo cha kinadada? Kwamba je, ni nani anayo nafasi ya kutoa taji la mwanariadha bora mwaka huu kitengo cha kinadada? Unasema nami @makalijohn8@1onnation@metropoletv.ke, alama reli siku zote ni kapu la sporti. Tangazia tuzo hizo za IAAF. Fauka ya hayo, vile vile tutaweza kuangazia debi ya Kariakoo, nazungumzia Simba dhidi ya Yanga, mechi ambayo ilipigwa kule Tanzania. Kumbuka soka Tanzania imezidi kushika kasi. Hivi ninaye nguli stadi, huyu ni chipukizi Elijah Momanye, yuko mjengoni, atakuwa ananisaidia kudadavua yaliyojiri viwanjani. Niruhusu niweze kumleta ndani chipukizi. Shukran sana kwa kuweza kutenga muda. Nashukuru sana wenzangu, imekuwa kipindi kirefu tujitengamana kwenye kapu la spoti. Na nimefurahi sana kuweza kujumuika hapa. Licha kwamba umeanza ukizungumzia Arsenal kulimwa. Ni sawa kwamba ni mechi ambayo walilimwa vizuri, lakini yote tisa matokeo na ligi kuu Uingereza na vile ambavyo kumetokea matokeo ya spoti ulimwenguni. Kumetokea vitu ambavyo labda wengi wetu hatukuwa tunatarajia kwamba matokeo kama yangekuwa hivyo. Kweli tuweke macho tujue kwamba Arsenal itakuwaje, manake wako katika ligi ya Europa na Arteta anapania kutua taji hilo. Tuache hilo jungu mbali, tuzamie mechi derby ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga. Ulichukuliaje mchuano? Kwanza kabisa tuzungumze kwamba Tanzania wameanza kupiga hatua, na hatua yao ilianza tangia kitambo. Tulipoona wachezaji wetu wengi wanahamia kuelekea Tanzania, basi kuna swali ambalo lilikuwa sisi wenyewe kama Wakenya tujiulize. Kwa nini wachezaji wanahamia Tanzania ila hawataki kuchezea hapa Kenya? Kwa mfano hapa Kenya ni FC Leopards na Gor Mahia. Lakini licha ya hayo yote, wachezaji wetu wanaacha Gor Mahia na FC Leopards, wanakunda Simba na Yanga. Mechi ya Yanga na Simba imekuwa sasa basi ndio mechi kubwa zaidi, ama ndio derby kubwa ambayo huangaziwa huko Afrika Mashariki. Tukubali hii. Zaidi ya mashabiki 1050 walitua uwanjani. Yanga walipokuwa kicheza mechi ile, yani ukiangalia mikakati, mashabiki vile ambavyo wanaingia uwanjani, ni mechi ambayo ilikuwa ya msisimko mkubwa. Wachezaji wetu wa Kenya akiwepo kule Josh Onyango the Berlin Wall akifanya kweli. Tanzania vile ambavyo wanajipanga na vile ambavyo soka lao lipo, miaka miwili mitatu ijayo ama labda hata miaka mitano, Kenya sisi tu itakuwa ni gumzo, lakini kufanya vitendo, unajua vitendo ni uwanjani, rasilimali, viwanja, timu na wachezaji waweze kufanyiwa vizuri, basi hilo limekuwa ni changamoto kwetu kama Wakenya. Ilikuwa derby nzuri. Naam, umemzungumzia Josh Onyango, alifanya masiara akaipatia Yanga, wakaweza kupata penalty, na Sapongu akaweza kufungia timu hiyo, lakini alirejea na kufunga. Hili linaashiria nini katika timu hii? Kwanza niseme hivi Makali, kama mchezaji unapofanya kosa kwenye mechi kubwa kama ya Yanga dhidi ya Simba, ile ni mechi ambayo mashabiki wengi wanakufuatilizia. Yaani karibu dunia mzima inafuatilizia mechi ile. Yeye ni beki, akafanya kosa la kujifunga. Haya tumewashuhudia kwenye mchezo wa soka kwamba kuna uwezekano mchezaji ufanya kosa na anajifunga. Lakini kule kufunga lile goli alijitawaza. Yaani aliafikia kuwa ndio kosa limefanyika, msije mkanisuta. Mara mingi kwenye debi kama ile Yanga na Simba, kumbuka kipindi fulani Yanga ilinyoroshwa, kisha kulikuwa na shabiki akisema kwamba si mmeshuhudia nyinyi, mmeona venye mechi imekuwa ni hujuma. Yaani ni mchuano ambao unahisia zaidi ya mchuano. Basi beki kujifunga na kufunga lile goli kwenye mechi kama ile, kwanza nampigia upato kwamba Josh Onyango alijitakasa mwenyewe na akahakikisha kwamba ndio nimefanya kosa, na ilikuwa kwenye dakika za mwisho mwisho akahakikisha kwamba angalau tumetoka na pointi moja. Wanasema kurudia kosa ndio kosa. Sasa tumwangazie huyu Josh Onyango na kikosi cha timu ya taifa Harambee Stars. Wanasema kwamba Victor Wanyama hata kuwepo pamoja na Michael Olunga kuhusiana na ili janga la COVID-19. Wewe binafsi, tunacheza dhidi ya Comoros siku ya Jumatano. Mechi unaona tuna nafasi ya kushinda? Nafasi ipo mwenzangu Makali, maana ukiangalia kikosi ambacho kimefanya, nilitazama mchuano dhidi ya Zambia tukifanya mchuano wa kirafiki. Kwanza kabisa nizungumzie kuwa ni nafasi kwa wachezaji wengine ambao hawajakuwa kupata nafasi. Tuzungumzie kwa mfano mchezaji Kenneth Muguna ambaye alinawiri kwenye safu ya kati, basi tukilinganisha wakati ambapo Wanyama hata kuwepo. Mechi ile ni wakati ambapo wachezaji kama wale akina Lawrence Juma ni wachezaji wanapata nafasi ya kucheza. Wanyama amekuwa mzoefu kwenye timu ya taifa. Kile kitu ambacho tutakosa ni ile
tajriba ya kucheza nje na kile kule uzoefu amekuwa nao wa kucheza safi ya kati. Lakini licha kwamba hata kuwepo ni pigo, lakini pia ni changamoto kwa mkufunzi na kwa wachezaji ambao wamekuwa kitamani kupata nafasi ya kucheza, basi waipate hivi sasa. Tukiangalia kwenye safu ya kushambulia, Olunga ndio mshambuliaji ambaye ana magoli mengi kwa hivi sasa kwa timu ya taifa, sawia na klabu chake cha Kashio kule Japan. Basi ni pigo, manake pale kwenye mashambulizi tunahitaji magoli, tunahitaji pointi 6. Tunacheza mechi ambazo zitakuwa mechi ile itakuwa ikifuruliza, yani baada hapo, baada ya siku mbili tuende Comoros. Ugenini. Itakuwa ni pigo, lakini kwangu nitakuwa nikipiga upato wachezaji wengine ambao watapewa nafasi, ambao wamekuwa kitamani kuchezea timu ya taifa. Kwa mfano tumwangalie Nyakea, tumwangalie Masud Juma, tumwangalie Avire pia amekuja pale, akina Ayub Timbe licha kwamba amekuepo pale. Itakuwa nafasi nzuri kwa wachezaji wageni na talanta mpya kuzinduliwa. Huyu kocha ameingia Jacob Gosmule baada ya kuzinduliwa na akamrejesha Divoko Origi Mchumani. Matasi alifanya vizuri sana, mkumbuka Machakos, lakini ametemwa, hata AFCON aliweza kucheza vizuri. Labda nafasi hiyo umeiona vipi? Kwanza kabisa ni Arnold Origi yule, ni mlinda lango ambaye ana tajriba, amekuepo pale kwa kipindi kirefu baada ya kuondoka kwa Francis Onyiso. Pale ndo akaanza kupewa nafasi. Na kumbuka kipindi hicho nilikuwa mdogo, lakini nikifuatilizia historia ni kwamba wengi walimsuta mkufunzi wa enzi hizo kwa nia ameamua kumpa Origi nafasi kuliko Onyiso. Kumbe alikuwa akijaribu kumleta Origi, na kwa wakati huo Origi akaanza kuingia kwenye michuma ya Harambee Stars. Amekuepo kwa kipindi kirefu licha kwamba miaka mitano imepita hajacheza kwa timu ya taifa, amejiondoa, amekuepo kwa bila kukua kwa timu ya taifa. Mkufunzi Ghost Mlay nitasema kwamba kwa asilimia fulani ameangalia tajriba ya mlinda lango. Unajua mlinda lango wanapokuwa na kuzeeka, basi wanakuwa wazuri. Tumzungumzie Ian Otieno, ni mzuri ndio, ana umri wa miaka 26 hapo. Basi Origi nafasi nzuri kwa sababu ya tajriba yake na uzoefu wake kwenye michuma, atasaidia sana. Wachezaji wa Kenya ambao wameitwa, wale wanasema kwamba ambao wanacheza ligi ya Kenya. Ligi ya Kenya haijakuwa ikishuhudiwa kwa muda, na labda wachezaji ambao wamekuwa wakishiriki ni wale ambao wanacheza labda Tanzania au Zambia. Wachezaji ambao wamekuwa humu nchini, itakuwaje wao kuweza kuwa katika nafasi nzuri kuweza kushiriki mchuano? Pale kwenye itakuwa ni nafasi ngumu kwa wachezaji ambao wamekuwa humu nchini Kenya. Maana nikiwa niyafuatilizia Ghost Mlay alisema kwamba hili naliona kwamba ni pigo. Kwanza kabisa kama mkufunzi hangeilisema. Alisema alinukuliwa akisema kuwa atapendelea kutumia wachezaji ambao wanacheza nje zaidi, manake wao wamekuwa kwenye mashindano na wamekuwa kicheza kwenye mechi. Basi lile ni kwanza linadhalilisha mchezaji yule ambaye anajua kwamba tangia mwezi wa 3 hajakuwa kwenye shindano lolote ama uwanjani, licha kwamba anafanya mazoezi binafsi. Basi lile ni pigo kwa wachezaji wetu hapa nchini. Itakuwa vigumu kama mkufunzi ashasema atapendelea kutumia wachezaji ambao wako nje, ambao wapo kwenye active football. Basi itakuwa ni tatizo, ila tulishuhudia Miguna akipewa nafasi, Rollins Juma akipewa nafasi pale kwenye kiungo cha kati, na wakafanya kweli kwenye mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia. Itakuwa ni 50-50. Itakuwa ni 50-50, ila mkufunzi kama amesema atatumia wale wa nje, basi ndio hivyo, watasaidia labda kwenye kipindi cha lala salama. Unapozungumzia kwamba itakuwa ni pigo, na kumbuka na nrejesha nyuma kidogo, mechi ambayo tulipiga dhidi ya Uhabeshi katika uga wa Kasarani, tukafuzu kuelekea Misri kushiriki dimba hili la AFCON. Mashabiki waliweza kuruhusiwa, mashabiki wengi waliweza kujitokeza, hata wengine wakaweza kufungiwa nje ya uga huo wa Kasarani. Leo hii itakuwaje kucheza bila mashabiki? Kwanza inauma sana kama mfuasi wa michezo, sasa na mwanahabari wa michezo, kuangalia kwamba karibia mataifa yote wamehakikisha kuwa michezo inaendelea licha kwamba mashabiki hawapo. Kwanza shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Ni mchezaji ambaye hata mchezaji akicheza kama kuna mashabiki, kuna ile motisha ya kuhakikisha kuwa angalau kuna mashabiki ambao wanamtazama. Kwanza ni pigo kwa sisi kama taifa. Pigo lingine ni kwamba michezo haipo, mashabiki hawatakuwepo. Pale kwa mchezaji ambaye amezoea na timu ya taifa kucheza bila mashabiki ni pigo kubwa, licha kwamba sio huku peke yake bali kuna mataifa mengine isipokuwa tu Tanzania ndio ambao kidogo naruhusu mashabiki. Ningionelea kama itawezekana shirikisho na sawia shirikisho la soka humu nchini liruhusu angalau mashabiki wachache na waweze kuangazia au mashabiki wachache waruhusiwe kuingia uwanjani, na kisha wafuatilize waweze kuangalia zile wenyewe wanasema mbinu tactics zile ambazo zinaruhusiwa na ya afya, shirikisho la afya humu nchini ambalo limesema kwamba social distance ikuwepo. Bila mashabiki uwanjani, mwenzangu makali, mchuano ule huwa mgumu zaidi. Unapozungumzia wakati wa shindano la Kipkeino mashabiki waliweza kuruhusiwa, japo wako wengi 2000 hivi. Rais wa shirikisho la soka nchini FKF Bwana Nick Mwenda alikuwa anasema kwamba iwapo 15,000 wataweza kuruhusiwa basi katika uga wa Nyayo itakuwa ni raha. Ila
ni lipi ambalo Harambee Stars wanapaswa kufanya kuhakikisha kwamba wanafuzu? Manake ukiangalia kundi ambalo tuko na Misri, itakuwa ni vigumu sana. Vigumu sana. Kwa sasa mkufunzi Ghost Mulee, kwanza kuna gumzo mitani, hatujui kwa nini Kimanzi alijiondoa. Manake hajazungumza na wanahabari. Kwa hivyo hilo limebakia kuwa ni siri ambao labda siku za hapo mbeleni atakuja kutueleza mwenyewe. Ghost Mulee anakuja kwenye timu ya taifa kama mkufunzi baada ya miaka 10 ambayo hajakuwa kwenye wakati wote ama hajakuwa kwenye timu yote kama mkufunzi akinoa, amekuwa tu redioni pale. Basi ile ni changamoto. Pili, mechi ile dhidi ya Comoros ni mechi ambayo sisi kama wa Kenya, sawia na shabiki wa michezo ambao anatazama na kufuatilizia, tunahitaji pointi 6. Hivi sasa kwenye kundi tupo nafasi ya 3, tuna pointi 2. Tukipata pointi 6, ina maana tumnyoroshe huyu Comoros nyumbani na tumnyoroshe ugenini. Basi ile ndo safari ya kwenda ya kurejea AFCON. Kama lile litatendeka, itakuwa ni pigo. Mkufunzi Ghost Mulee amepewa nafasi ambayo ni yeye kujidhihirisha, na ni mechi hii tukipata pointi 6 mwenzangu makali, kuna uhakikisho kwamba tutakuwa tukirejea AFCON. Lakini bila hizo pointi 6 of which tunazihitaji, itakuwa ni vigumu zaidi. Tuzungumzie wachezaji. Awali nilisikia fununu kwamba wachezaji hawakuweza kulipwa mechi ya kirafiki dhidi ya Zambia. Na pia mkufunzi anasema hakuweza kulipwa. Labda kuweza kuweka motisha hawa wachezaji. Kumbuka wakati mfulani awali tukifuzu AFCON, naibu rais alisema kwamba kulikuwa na milioni 50 kwa klabu. Leo hii waona jambo gani liweze kufanyika kwa wachezaji? Malipo ya mapema pia huende kasaidia. Kweli zaidi, kwanza ni kwamba humu nchini Kenya, michezo hususan soka, kivyangu usema hatujaichukulia kwa umuhimu sana. Basi kwa mchezaji yote ambaye atakuwa anakicheza mechi ile, vile ambavyo umesema, nitakuunga mkono, maana mchezaji akilipo kwa wakati ufao na ajiandae, maandalizi mema, matokeo mema baadaye. Basi kama hakutakuwepo na maandalizi, tutabakia kujiuliza ni lipi ambalo hatukufanya. Basi lile ambalo tunahitajika kufanya kwa wakati huu, wachezaji walipo marupurupu yao kwa wakati ufao, hawa wachezaji pia angalau nataka kuhisi kidogo, sio siasa tu ya huko nje, na pia kwenye mechi angalau rais ama naibu rais azungumzie kwa angalau kama iwapo wachezaji hao watafanya kweli kuna kitu kidogo. Siku zote hata mtoto mdogo, hawe mtu yote, hata hapa kazini, iwapo kuna motisha, yani unaambiwa kwamba baada ya jambo hili utakuwa ukifanikiwa kupata kitu fulani, kuna kuwa basi na ile effort kwa lugha ya Kiingereza ya kufanya jambo. Ndio kauli yake Elijah Mumanyi, chifukizi huyu, anamsaidia kule Davua alojiri viwanjani kuhusiana na timu ya taifa Harambee Stars ambao watakuwa wanapiga dhidi ya Komoro siku ya Jumatano. Tuweke macho tujue kulikoni. Nikushukuru sana Mumanyi kwa kuweza kutenga muda. Nadhani wakati mwingine hapa itakuwa ni maskani. Itakuwa kweli, maanake hapa ndo nyumbani. So siku zote nasema ni Kapula Sport. Kama semavyo Mumanyi, basi kwenye mtandao wa kijamii nimekupa fursa ya kusema nami, ambapo nimekuuliza swali kwamba je, nani anayo nafasi ya kutoa taji la mwanariadha bora mwaka huu kitengo cha kinadada. Unasema nami at Makali John 8 at 1 Nation, alama ya redi siku zote ni Kapula Sport. Nakwenda madukani, kisha nikirejea nitakuwa napitia baadhi ya 2-3. Sikwende mbali.